Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja Michael. Hakuna haja ya kwenda kugombana na watu sasa hivi. Tafadhali hebu nakuomba kapumzike nyumbani. Hakuna haja ya kugombana na watu sasa hivi Michael. Sawa, nimekuelewa. Na wewe nenda nyumbani ukapumzike. Sawa. Nimekusikia. Michael. Karibu. Pole. Karibu. Sasa. Pole sana. Umekuwa. Mara ya kwanza nilivyokuona na sasa hivi tofauti. Kikweli Edina ana bahati sana. Ana bahati kumpata mwanaume mtanashati alafu mwenye pesa kama Nicholas. Alafu akataka kukoa. Hiyo ni bahati. Hivi familia ya Nicholas yote iko kule. Leo iko kule na kule mahali. Hivi mzee Mkuda ana watoto wangapi? Mtoto anayemjua mimi ni Edina peke yake. Sijafahamu kama ana mtoto mwingine zaidi ya Edina. Sipati picha mzee Mkude, yani kwa jinsi ninavyomjua mimi. Sipati picha kwa kweli. Kwa fulani unayo. Ni furaha kila mzazi. Kikubwa tumwombe Mungu tu amjalie kila la heri. Naendelea kuvuka mipaka bila kujali sheria. Sasa kama mnamhitaji akiwa hai, itawaharimu kupitia sheria zote. Sawa. Uko wapi si tuje uko uliko? Mnataka kuja nilipo? Ndio. Haiwezekani. Inawezekana. Nawatumia address sasa hivi. Baba Nicholas ameomba sana radhi kwa kuto kufika hapa siku ya leo. Kuna mambo yamemtinga na ameshindwa kuyaacha. Hauna haja ya kumuombea samahani kwa sababu mimi najua yule mwanzangu ana shughuli nyingi sana. Sasa mimi nilipoona wewe na Nicholas tu hapa na sikumuona yeye, basi mimi nikawa nimejiridhisha tu kabisa kwamba huyu mtu atakuwa lazima ametingwa tu. Sasa usijali kabisa. Uwepo wako wewe na jambo hili jambo litakwenda bila wasiwasi. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Mimi nashukuru kwa kunielewa. Karibuni sana. Asante. Ila kabla tujaanze kikao chetu cha mahali,
Kuna swali ningependa nimuulize Edina. Ma Nicholas, huna msio kumuuliza chochote kile. Tayari ni mkweo. Huyu maona kumuacha tukamuta. Na hilo kesho namba matoleza. I say ni mbali lakini naishi ni mazingira yenyewe ndo haya maana. Eh. Ametuambia lakini hapa ndio haya haya. Mmoja tupaki hapo tuangalie itakuwa. Aha. Hapo sema isemo inaonekana iko na nusa. Tamkuta kwa hiyo. Tamkuta. Sabu, tuangalie mazingira yenyewe hapa. Jinsi alivyo. Sema nini wakana hawa hindi? Ya siya mesema maeneo haya. Lakini itakuwa ni maeneo haya. Kama sio haya itakuwa. Sikuwa. Edina binti yangu, amemu, nisingependa uingie katika ndoa. Alafu baadaye ujutie maamuzi yako. Hivyo, ningependa nisikie majibu kutoka kwako. Ili na sisi tuwe mashahidi wako wa mwanzo. Je, umekubali kuolewa na mwanangu Nicholas kwa maamuzi yako mwenyewe bila kushindikizwa na mtu? Jibu tu kwa uhuru bila kofia lolote. Toka nje bwana, najua mwa ndani. Haiko. Nini? Hii unajua unachokifanya hiki utakwambia kufungwa. Atakuwa ni Mike. Au? Doe, kafata nini hapa? Na huyo Maiko ni nani? Ni mpuzi mmoja tu. Wacha, nikamuondoa. Hapana, haina haja. Ule ulifuata mimi, acha mimi nikamalizane naye. Ukamalizane naye kitu gani? Mama ni mambo ya kiume, mambo ya kadhaa tu. Aletani mimi sio. Nini hiki? Acha, ngoja nimuondoe kama usia. Unasema, mwache aje. Naomba ondoka mbele yangu. Maiko, yeye mtumia akili kwanza kuliko kupigana wewe. Wewe kijana wewe. Naona sasa unataka kunipanda kichwani, si ndio? Kiza mkude. Acha tumalizane kiume. Kama ungetaka au angetaka mmalizane hivyo kiume kama hivyo unavyosema, basi angesubiri huko mitaani mnakopigana piga nao. Lakini kitendo cha kuja kufanya fujo nyumbani kwangu na kunitia aibu mbele ya wageni wangu muhimu kabisa wa siku ya leo, siwezi kuacha uki. Basi labda mimi sio mwenyekiti wa kijiji hiki. Mimi sikuwa na dhamira yote kwa mama. Lengo langu nilikuwa ni kumsaidia tu. Baada kumuona anazidiwa sana kwenye kukoa, nikaamua kutoa msaada, Mr. Kelvin. Na sivyo wema alivyokuwa anafikiria. Ila kama nitakuwa nimewakwaza, basi I'm sorry for that. Katika watu wanaofahamu mimi mmoja wao, nakujua vizuri sana, nakujua tabia zako, yes. Halo, hebu naomba nisaidie askari watatu wanne waje hapa nyumbani kwangu haraka sana. Basi hata kama yupo huyo mmoja, anatosha kuja kukizimiti hichi. Ni kisisimizi tu ndo kinasumbua hapa. Wewe unaenda wapi? Eh? Hebu rudi ukae. Na hizo fujo za hapo nje zinakuhusu wewe?
Hapana Mama Nicholas. Huyo kijana ndivyo alivyo. Kijiji kidogo tunamjua. Ni mkorofi sana. Samahani shoga yangu. Hilo swali nimemuuliza Edina. Na ningependa nijibu mwenyewe. Unamfahamu Mike? Ndiyo namfahamu. Una mahusiano naye yoyote? Hapana. Na hizo fujo za hapo nje zinakuhusu wewe? Hapana. Basi, waache wanaume wamalize tofauti zao za kiume. Sisi wanawake tusiingilie. Hem kapa. Lakini haikuwa na haja kumtana kwa polisi. Tunaweza tukafunga bakuli lako. Haya mambo ya kuhusu. Rudi pale ukakae. Sawa? Michael, hebu ndio kutoka kufungwa kweli wewe. Aondoke, abaki hapa hapa. Safari hii lazima uoze. Yeah. Najua mpaka mienendo yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hakuna baya lolote ambalo umelifanya. Kwa malezi uliolelewa wewe, sidhani kwamba unaweza ukafika kule. Ni mawazo ya wema. Wewe baya una. Kuwa na amani. Hapa ni nyumbani kwako. Muda wote, time yote. Unakaribishwa. Karibu sana. Asante sana Mr. Kelvin. Kwa kuniamini pia. Asante. Kuna mtu nataka niende nikaonane naye. Kwa hiyo nilikuwa nataka twende wote. Sawa. Samani maniko la siku hichi kilichotokea. Binti yako atakuwa anampenda sana yule kijana. Hapana Manikolas, ni mtoto tu. Mzee Mkude, usinitishie madaraka yako uliokuwa nayo. Kabla sijaenda jela, mko lazima talipa alichokufanyia Kutale. Askari, huyu kijana nataka awekwe ndani mpaka pale nitakapotoa kauli yangu mimi. Hakuna cha msamaha, hakuna kuombeana radhi. Umenielewa? Haina haja kufanya hivyo. Haya ni mambo ya vijana. Na uwezi kujua nani yuko sahihi na yupi ana makosa. Sisi kama wazazi tukae chini tuyaongee sisi wenyewe. Hebu mwachie aondoke. Askari, mwache aondoke. Asante sana. Nick, hem tu tuongee faraga mara moja. Wewe rudi kituo, sawa? Kaendelea na majukumu yako. Hii utakunywa soda, sawa? Cheki vizuri huko, sawa? Cheki vizuri, eh?